De Bruyne. Fred. Jesus. De Gea. And Ronaldo. Zaha. Maguire. Bruno ndo kama defender. So tuende striking ama? Basi. Tuende striking. Son. Rashford. Greenwood. Vano. Lukaku. Havertz. Messi. Where is he going? Yeah, 5 data rafuta ma gold digger. Niko na Pablo. Ha? Pablo. Mimi naitwa Sancho. Niko na watu. Yeah. So tarafuta first victim. De Gea, Messi. Victim number 1. De Bruyne. Bad. Tukipigia manzi yako man Iza atakuwa tunajua. Ilikuwa bahati mbaya usitusu. Na kama na hadi za kwa mteja leo. Bila sana tafuta mwingine. Plug leo amechemka leo. Jo. Yaani mko na bahati. Nyenye nyenye tunapigia alafu hamko. Mko na bahati. Ni simu atapigiwa baada ya kujua jua. Hello. Mambo. Sancho. Sancho. Yeah, nilikuwa nimeitisha namba yako. Nilikuwa nimekuona mahali. Usitake jua. Si usikie kwanza, si unisikize. Nilikuwa na date to meet. Si ati nataka kufanya kitu mbaya. Deku spoil. Nadai tu kupeleka ki out hivi. Uko wili? Si saa hii. Siku yote mwenye wajisikia. Nakwambia. Nataka kukwambia kitu kwanza. Okay, nakusikia. Sasa. Mimi ndo nakuspoil, mimi ndo nakupeleka out yani. So una check. So uko willing? Okay, sure. Hello. Nitakwambia ni sawa. Hapo. Okay.